Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, mchezo umalizika salama kabisa, hakuna majeraha makubwa yametokea kwenye kikosi chetu. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi mkubwa ambao tumepata, goli tano kwa bila dhidi ya Kagera. Kagera sio timu nyepesi kama nilivyowaambia. Ukiona inapoteza kwa idadi kubwa magoli, maana yake imekutana na timu bora zaidi kuliko wao. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya, kwa alama hizi tatu. Sasa tunaelekea vizuri kwenye sababu zetu za kwenda kuitetea uchampioni wetu wa NBC Premier League msimu huu. Okay, nimeongea na Zakazakazi na anasema hajamuona Azizi Ki, lakini nimemaliza kuzungumza na mashabiki wanasema amemuona Azizi Ki. Semaje? Labda Azizi Ki yumo yumo. Mimi ombi langu ni dogo sana. Hey. Ombi langu ni dogo sana kwa wachambuzi wa mpira wa nchi hii. Kama Azizi Ki akisemwa ndio anakuwa hivi, tusaidieni na Jumapili. Msemeni sana jamani. Yaani Azizi Ki msemeni, mpostini msemeni sana. Yaani amkujua dawa Azizi Ki. Yaani kama Azizi Ki akisemwa ndo balaa na washo hivi. Naomba wachambuzi wa mpira wa nchi hii, postini mumseme. Jumapili muda kama huu kuna kijana wa Morogoro atakuwa kwenye lawama nzito nchi hii. Jumapili muda kama huu kuna kijana kutoka Morogoro atakuwa kwenye lawama nzito kulikweli. Haijawahi kumkuta balaa hilo. Kwa hiyo nawaomba wachambuzi wa mpira wa nchi hii, kama Azizi akisema ndo anakuwa hivi, ndugu zangu endeleeni. Endeleeni kesho na kesho kutwa. Hii ni Jumapili. Nimekwambia kuna kijana kutoka Morogoro. Muda kama huu. Katafute pale, kuna kijana kutoka Morogoro. Muda kama huu. Atakuwa kwenye lawama nzito kulikweli. Kama Azizi Ki akishasemwa hasira yake. Sababu leo kafunga goli tatu na tobo moja, sawa. Goli tatu na tobo. Hapa amemsema siku mbili. Kwa hiyo mkimsema siku tatu ni goli tano, tobo mbili. Na tobo kule si njia, njia ya matobo si ipo kule. Azizi Ki asili yake ya matobo ni kwa ule. Yule yule. Ndo asili. Kwa hiyo tunarudi kwenye asili yetu ya matobo. Kama mkimsema siku hizi mbili basi. Kwa nyie mtawasaidia wale. Kama hamtaki matatizo ya Mkumbo yule kijana Morogoro, fungeni midomo yenu. Kama mkitaki kijana Morogoro nchi mlaumu, endeleeni kumsema Azizi Ki. Mtoto wa Kagera leo huyu hana lawama yoyote, hana baya yoyote, maskini ya Mungu. Kauziwa kesi sio ya kwake. Katoa kwao huko, amejiandaa vizuri, kafika hapa. Azizi Ki ana dukuduku lake, maskini ya Mungu. Acha magoli mawili. Lile goli alilotumbuliwa pale mita 40. Ndugu zangu, kama hamumtakii mema huyu kijana Morogoro Jumapili, endeleeni kumsema Azizi Ki. Kama mnamtakia mema, fungeni midomo yenu. Kama sema kwa ubaya ama kwa uzuri zaidi. Kwani hizi siku mbili mlikuwa mnasemaje? Kwa ubaya kwa uzuri? Waliokuwa. Anaauliza, msifanye kama mnajizima data. Mlikuwa mnamsemaje Azizi kwa ubaya kwa uzuri? Hamna majibu. Nasemaje? Kama mnamtakia mema yule kijana Morogoro, waambie wachambuzi wafunge midomo yao. Azizi ukimsema, ukimchokonoa chokonoa, ndio matatizo kama haya amekutana nao watu. Golikipa watu kaja leo, hana shida yoyote, maskini Mungu kaja kuuziwa ugomvi sio kwake. Ila ali jana moto umewashwa leo nyinyi mmewashwa. Hawa hamna moto, hamna moto. Wewe. Kwani badilisha sentence yako. Wewe unaongea vipi wewe? Moto? Wewe umeona performance ya leo? Tunasema jana moto, leo moto. Jumapili hapo. Kristoni Mayele leo amefikisha goli lake la 16. Ameifikia idadi ya magoli ambayo alifunga msimu uliopita. Sasa hiyo sio story. Goli alifunga Fiston Mayele leo, kwenye mpira, wataalamu wa mpira wanakuambia ile ndio individual brilliance, uwezo binafsi wa mchezaji kwenye kutengeneza nafasi na kufunga. Unaelewa? Mayele afungi magoli yale ya inshallah inshallah nyingi. Anajitengenezea nafasi na anakwenda kufunga. Katoka na mpira katikati ya uwanja. Kaokota, kaingia nao kwenye box akamaliza mwenyewe.